imani ya kwamba Qur'ani sio kitabu ambacho Mwenyezi Mungu amekiteremsha. Muhammad ametunga kitabu hiki mwenyewe, na baada ya kutunga kitabu hiki mwenyewe akawa anataka kitabu hiki kiongoze ulimwengu. Second point, point ya pili, Mwalimu Ndacha anasema Qur'an sio kitabu cha Mungu. Anadai kuwa Qur'an ni kitabu ambacho kimeandikwa na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini tukirudia, tukirejea kwenye Qur'an, Allah subhanahu wa ta'ala anasema A'udhu billahi minash shaitani rajim. وَمَا كَانَ هَذَا الْقُرْآنُ أَنْ يُفْتَرَى مِنْ دُونِ اللَّهِ وَلَكِنْ تَصْدِيقَ الَّذِي بَيْنَ يَدَيْهِ وَتَفْصِيلَ الْكِتَابِ لَا رَيْبَ فِيهِ مِنْ رَبِّ الْعَالَمِينَ أَمْ يَقُولُونَ افْتَرَاهُ قل فأتوا بسورة مثله وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين. الله سبحانه وتعالى أنسيما كتك سورة يونس sura namba 10 aya 37 hadi 38, chapter 10 verse 37 up to 38. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, na haiwezekani hii Qur'an, kuwa imetungwa pasi na Allah, lakini inasadikisha yale yaliyokuja kabla yake, na ni tafsiri ya kitabu ambayo haina shaka ndani yake imetoka kwa Rabb wa walimwengu. So katika hii aya tumejua ya kwamba Qur'an imetoka kutokana na Rabb, yani Mola wa walimwengu. Inaendelea kusema, je wanasema Qur'an ameitunga Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sema, hebu basi leteni sura ya mfano wake, na waiteni mnaoweza pasi na Allah mkiwa ni wa kweli. So katika hiyo haya tumejua kwamba Qur'an sio maneno ya Muhammad, bali ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na tukiangalia katika suratu Taha, sura ya 20 aya ya kwanza hadi ya 4, Allah subhanahu wa ta'ala anasema a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, Taha, ma anzalna alaykal qur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqal arda was samawati al'ula. Allah subhanahu wa ta'ala anasema Taha, hatukukuteremshia Qur'an ili upate mashaka, isipokuwa ni ukumbusho kwa anayehofu, na ni uteremsho kutoka kwa yule aliyeumba ardhi na mbingu zilizo juu kabisa, So mwenye ameumba ardhi na mbingu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Qur'an Allah ameteremsha Qur'an kutoka kwake, yani Allah ndio aliteremsha. Ndio maana Allah anasema ni uteremsho kutoka kwa yule aliyeumba ardhi na mbingu zilizo juu kabisa. Tukiendelea kuangalia dalili nyingine,
Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika surat An-Naml, sura namba 27 aya ya 6. Allah subhanahu wa ta'ala anasema: a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa innaka latulaqal qur'ana min ladun hakimin alim. Na hakika wewe unapokea Qur'an kutoka kwa mwenye hikma wa yote, mjuzi wa yote. So tukiangalia aya inasema mtume anapata Qur'an kutokana na Mwenyezi Mungu ambaye mwenye kuna hikma na anajua kila kitu. Kwa hiyo tuelewane ya kwamba Qur'ani sio kitabu ambacho Mwenyezi Mungu amekiteremsha. Muhammad ametuga kitabu hiki mwenyewe, na baada ya kutuba kitabu hiki mwenyewe akawa anataka kitabu hiki kiongoze ulimwengu. Para, meu amor de Deus, cara.